Oops, yeah. Majama, nataka kusema kitu. So, unajua mimi nakuanga mchukua wahenga. Kila siku ya wiki, kila siku ya mwaka, ya mwezi, kuna kuanga na stairs. Na ukitaka kufika kule juu si vizuri, ukanyage stairs number one, alafu uruke number two, uende kwa number three, uruke ruke. It's very dangerous. Stairs kwa maisha, hakikisho umekanyaga kila stairs. Stairs number one, number two, number three, number four. Systematically. Consistently. Don't skip even moja. What am I saying? Kama ulisoma class one, karuka mpaka class seven. Yes, poa sana. Alafu ukaenda university. Hizi gaps zenye uliacha hapa katikati, kuna uwezekano kwa maisha yako, hata kama you are an older person, you will go back to find a way in which utarecover. And I'm the sweet joking, smooth smiling, smart joker from Kibra, lawyer wa team office with a personal baby face, mjukuu wa wahenga. Thank you so much. God bless you.